Maseneta wa Marekani Ted Cruz pamoja na Shein wawasilisha mswada wa pamoja wa vyama viwili kuwawajibisha maafisa wa Tanzania kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Maseneta wa Marekani Ted Cruz na Jen Shein wamewasilisha mswada unaoitwa sheria ya kutathmini upya mahusiano ya pande mbili kati ya Marekani na Tanzania. Mswada huu unataka kufanyika kwa tathmini ya kina uhusiano kati ya Marekani na Tanzania pamoja na kuandaliwa kwa ripoti itakayochunguza iwapo maafisa andamizi wa Tanzania wanahusishwa na ukiukwaji wa haki za binadamu wanapaswa kuwekewa vikwazo. Aidha, mswada huo unapendekeza kuwekwa kwa vikwazo katika baadhi ya misaada ya Marekani kwa Tanzania. Seneta Ted Cruz alisema serikali ya Tanzania inaendesha kampeni ya ukandamizaji wa kisiasa na mateso ya kidini. Mamlaka za Tanzania zilidhoofisha kwa kiasi kikubwa uhalali na usawa wa uchaguzi wa Oktoba 2025 kwa kuzuia vyama vya upinzani kushiriki, kuwakamata na kuwateka viongozi wa dini pamoja na kufanya udanganyifu katika mchakato wa upigaji kura. Vilevile zimetumia mamlaka ya dola kudhibiti shughuli za kidini, kuzuia mikusanyiko ya Kristo na kuweka vikwazo kwa shughuli za makanisa. Mswada huu utasaidia kukabiliana na ukandamizaji huu wa kisiasa na mateso dhidi ya Wakristo nchini Tanzania. Kwa upande wake, Senator Shein alisema Tanzania imekuwa mshirika muhimu wa Marekani katika Afrika Mashariki kwa muda mrefu, lakini kudorora kwa demokrasia, ongezeko la vurugu za kisiasa na ukandamizaji wa hivi karibuni haviwezi kupuuzwa. Mswada huu unaweka wazi kwamba Marekani lazima isimame imara kutetea misingi ya kidemokrasia, haki za binadamu na utawala wa sheria. Pia unatambua umuhimu wa masuala ya kimkakati ikiwemo juhudi za China kuongeza ushawishi wake katika nchi ambazo taasisi za kidemokrasia zinakabiliwa na changamoto. Marekani haiwezi kuendelea kunyamaza huku nafasi za kidemokrasia ikifungwa na hali ya kutokuwa na utulivu ikiongezeka katika eneo lenye umuhimu mkubwa wa kimkakati. Mnamo Disemba 4, 2025, Marekani ilitangaza kufanya mapitio ya uhusiano kati ya Marekani na Tanzania kutokana na wasiwasi kuhusu madai udanganyifu wa uchaguzi, ukiukwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji uhuru wa dini ambao unaonekana kuhatarisha maslahi ya Marekani. Mswada unapendekeza mambo yafuatayo: kuagiza Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kwa ushirikiano na taasisi nyingine za serikali kufanya tathmini ya kina ya mahusiano ya Marekani na Tanzania, ikiwemo hali ya demokrasia nchini, ukandamizaji wa kisiasa na athari za machafuko ya hivi karibuni kwa biashara za Marekani na uthabiti wa kikanda. Kuitaka serikali ya Marekani kutathmini kiwango cha ushiriki wa watu wa China dhidi ya kudhoofisha taasisi za kidemokrasia na maslahi ya Marekani katika eneo hilo. Kutaka kuandaliwa kwa mkakati wa kina unaobainisha mageuzi ya kidemokrasia yanayohitajika nchini Tanzania, ikiwemo kulinda uhuru wa kujieleza, uhuru wa dini pamoja na utawala wa sheria. Kutaka ripoti itakayowatambua maafisa wa serikali wa Tanzania, viongozi wa chama tawala na maafisa wa vyombo vya usalama wanaohusika na vurugu za kisiasa, utekaji au kutoweka kwa watu kwa nguvu, udhibiti wa habari, mateso ya kidini na ukiukwaji mwingine mkubwa wa haki za binadamu. Kuiruhusu serikali ya Marekani kuweka vikwazo ikiwemo marufuku za visa na kufungia mali dhidi ya watu wanaohusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na ukandamizaji wa kisiasa. Kusitisha baadhi ya misaada ya usalama, misaada ya kiuchumi na maendeleo pamoja na msaada wa kibiashara kwa Tanzania hadi waziri wa mambo ya nje wa Marekani athibitishe kuwa Tanzania imefanya mageuzi ya maana ya kidemokrasia na kusitisha mashtaka na udhibiti wa habari unaochochewa kisiasa. Kuzuia msaada wa Millennium Challenge Corporation kwa Tanzania hadi serikali ya Tanzania ionyeshe tena dhamira ya kweli ya kuimarisha utawala wa kidemokrasia, kuonyesha mshikamano na wananchi wa Tanzania na kuunga mkono wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru wa kimataifa kuhusu vurugu zinazohusiana na uchaguzi wa Oktoba 2025.